Mnamo mwaka wa 1891, magazeti yaliripoti hadithi ya James Bartley, mwindaji nyangumi ambaye alimezwa mzima na nyangumi. Inadaiwa Bartley alitumia muda mrefu wa masaa 36 tumboni mwa mnyama huyo kabla ya wafanyakazi wake kukamata nyangumi huyo na kumwokoa mwenzao. Na hadithi hii ni mbali na kuwa ya kipekee. Riwaya mbalimbali, hadithi na maandiko ya kidini yanaonyesha watu waliomezwa baharini na wengine hata kujifanyia nyumba wenyewe katika kinywa cha huyo mla nyama. Kwa bahati mbaya, ikiwa mtu kweli angemezwa na nyangumi, sana sana angevunjwa. Lakini ikiwa kwa namna fulani angeponea, anaweza kuwa na nafasi ya kutoroka wakati wa mapumziko ya bafuni ya mnyama huyo. Nyangumi mara nyingi hutokea nje ili kuchukua hewa na kutoa idadi kubwa ya taka. Na wakati kuogelea katika mchanganyiko huu kunaweza kuonekana kuchukiza zaidi kuliko kuishi katika viumbe hawa, kinyesi cha nyangumi ni muhimu zaidi kuliko inavyoonekana. Kwa kweli, inaweza kuwa moja ya vitu muhimu zaidi katika bahari na ulimwengu. Ili kuelewa kwa nini, tunahitaji kuangalia baadhi ya viumbe vinavyoko kila mahali kabisa katika bahari, phytoplankton. Viumbe hawa huishi kutokana na jua, dioksidi ya kaboni na virutubisho kama fosfati, nitrojeni na chuma. Na kwa kuwa maji ya uso wa bahari kwa ujumla yana nyingi ya rasilimali hizi, phytoplankton iko kila mahali. Tone moja la maji ya bahari linaweza kuwa na maelfu ya viumbe hawa, na kuchanua kwa phytoplankton ni kubwa ya kutosha kuonekana kutoka angani. Phytoplankton hizi kisha huwa chakula kwa viumbe wadogo wanaokula majani, ikiwa ni pamoja na copepods na krill, ambazo kwa upande wake hulisha kiasi kikubwa cha maisha ya baharini. Kwa njia hii, wakazi hawa wa usoni mwa bahari ndio msingi wa mnyororo wa chakula unaounga mkono aina nyingi za maisha ya baharini. Lakini phytoplankton inapokufa, miili yao inaweza kuzama chini ya uso na kuchukua pamoja nao kaboni na chuma ambayo wenzao walio hai wanahitaji kuishi. Na hapa ndipo nyangumi huingia. Wakiwinda katika vina hivi, nyangumi hutumia kiasi kikubwa cha wadudu hawa wa phytoplankton. Kwa mfano, spishi kama nyangumi wa blue zinaweza kutumia hadi tani 16 za krill kila siku na kuwafanya kutokea nje mara kwa mara na kutoa kidogo cha kinyesi nyekundu na chuma. Kupitia mzunguko huu, nyangumi hufanya kama pampu inayoishi kuleta chuma kutoka maji ya kina kurudi usoni mwa bahari. Walakini, ikiwa tutachukua nyangumi kutoka kwenye usawaziko kama karne nyingi za uwindaji wa nyangumi ya kibiashara ilivyofanya, mfumo huu wa asili unaanza kuvunjika. Kwa muda wa kutosha, mzunguko huu uliovunjika unaweza kusababisha maji ya usoni mwa bahari kuwa bila maisha kabisa, na matatizo makubwa kwa sisi wenyeji wa ardhi. Kuchanua pakubwa kwa fotosintetiki ya phytoplankton huzalisha nusu ya oksijeni ya dunia. Na pamoja na kufyonza chuma, phytoplankton husaidia kuondoa kiasi kikubwa cha kaboni, kipengele tunachohitaji kutoa kutoka kwa hewa ili kushughulikia mabadiliko ya hali ya hewa. Kulingana na ripoti moja, phytoplankton inakadiriwa kukamata mara 4 ya kiasi cha kaboni iliyo katika maisha ya mimea ya Amazon. Kutokana na mahesabu haya, kila ongezeko la 1% katika idadi ya phytoplankton ni sawa na miti bilioni 2 iliyokuwa kikamilifu inayokuwepo. Ingawa bado kuna mjadala kuhusu kiasi gani cha kaboni hii inakaa baharini kwa muda mrefu, watafiti wanafanya kazi ya kuongeza idadi ya phytoplankton na kuzika kaboni nyingi iwezekanavyo. Baadhi ya vikundi vinafanya hivyo tu kwa kunyunyiza chuma baharini. Walakini, njia hii haina athari kidogo kuliko kusaidia wakulima wa phytoplankton wa asili wa bahari. Virutubisho vya kipekee vya kinyesi cha nyangumi ni matokeo ya milenia ya mageuzi ya pamoja kati ya viumbe hawa na kuifanya iwe bora sana kuliko virutubisho vya bei rahisi vilivyotengenezwa na binadamu. Hivi sasa, idadi ya nyangumi bado inapona kutoka kwa uwindaji wa nyangumi. Lakini ikiwa tunaweza kusaidia spishi hizi kurejea kupitia matumizi ya marufuku ya uwindaji wa nyangumi, mazoea salama ya uvuvi na usafirishaji, na kusafisha uchafuzi, itafanya maajabu kwa kurejesha mzunguko wa virutubisho. Na hata wakati nyangumi hawa waliohifadhiwa watakufa kiasili, bado watapambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Sio tu kwamba mwili wa nyangumi unaweza kuhifadhi hadi tani 33 za kaboni chini ya bahari,
lakini mabaki yao yanaweza pia kuwa ekolojia nzima, kuendelea kusaidia maisha juu na chini ya uso wa bahari. Ikiwa unapenda kujifunza, jisajili kwa kituo chetu. Kila wiki tunachapisha video mpya kuhusu kila kitu, kuanzia historia ya ulimwengu, kulingana na paka, hadi jinsi ya kuwa msikilizaji bora. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.